Okay, so to learn how to create machine learning web application, how to create model, how to train, and how to predict model. Ulimi Python programming language na Django. So Django ni high level free open source web framework kwa ajili ya kutengeneza driven web application zinazofanya data science so machine learning. Hii ni video tutorial episode number 5. Kwenye hii video tutorial episode number 5 tutaenda kuona how to render template kwa kucheck our models ambazo tuziimplement kwenye file inaitwa recommender.py. Kwenye recommender.py tuli create model. Sasa model ya kwanza ni k nearest model, k nearest neighbor. Ya pili ni natural language processing. Okay, so hizi ni popular machine learning model ambazo zina fall under unsupervised machine learning. Kazi kubwa hizi model ni kufind similarities ya item or variable similarities. So tume check case study of job recommendation system ambapo user atakuja ku pick a particular job. For example, hizi ni list of jobs. So user kija ku click job hii hapa, for example, then model itaenda ku learn from data na ku pick job ambayo inafanana na hiyo. Yani job ambazo zipo kwenye class moja. Yani ndio maana zikaitwa hizi ni classification machine learning model. First model ni hapa ina find similar jobs ya hiyo ambayo nimeclick. Zipi ambazo zinafanana? Of course ni hizi, na zenyewe nikiclick italeta ile inayofanana na hiyo ambayo nimeclick. Tena nikiclick tena italeta ile ambayo inafanana na hii ambayo nimeclick. Kwa unaona zinabadilika pale, kwanza badilika. Na hii ni recommended jobs. Yani other people wamelike vitu gani? Wamelike job zipi? Zitaonekana hapa. Na hii ni prediction. Kwenye prediction tumetumia k nearest neighbor na natural language processing. Kwenye job description, description ya job ni hii hapa. Manake hii model inafanya kazi ya kufind text patterns kwenye text. Sometimes inaweza kuwa ni supervised or unsupervised machine learning model, kwa sababu ukisema unsupervised manake hiyo model inafanya analysis kwenye data ambazo hazina label. Okay, lakini supervised lazima uwe umelabel variable. So what is natural language processing? Inaangukia katika pala pawili, inaweza kawa ni unsupervised au supervised kutokana na problem. So leo tuna render template. Kwenye previous episode tuliona how to create a registration page. Hii ni one registration page, and again how to create a login page. So this is a login page. See login page. So ni click hapa ndio kwenye login page, sababu hapa kulikuwa na error kidogo, tutakuja kuifix hiyo error. Inatokana na kwenye registration ikija hapa kusore kwenye hapa katika views. Kwenye views tutaenda kuchange hii hapa login, tutaenda kuchange login ili tupeleke kwenye login page. So nitakuja hapa katika templates hapa, nita click, nitatengeneza a new folder. Ili folder nalipa jina la registration kwa ajili ya kusolve hiyo error kwanza, then nita click enter. Afu nitachukua hii login nitairumbukiza huko ndani ya registration, nitaimove namna hiyo. Nikishafanya kitu kama hicho, nitakuja hapa katika my site hii hapa, then nita refresh, then nitakuja ku click hii hapa login. Nitakuwa nimekuja hapa kwenye login, nikiregister. Register. Hii ni kwa kwenye previous episode, okay? Hii ni built-in Django model ya user registration, na hii ni built-in Django authentication. Yeah, okay? Sasa leo we check how to render hii what template. Template ya nini? Ya hii hapa job recommendation. So ni open job recommender. Hizi zilikuwa ni model tulizo implement kwenye previous episode ambayo ni nearest neighbor. Nearest neighbor ni classification machine learning model ambayo inaangukia kwenye unsupervised, ambayo yeye anafanya kazi ya kufind similar classes ambazo zina belong. Yani kwa mfano nikichukulia mfano kama ni ua hivi, lile ua lina rangi nyingi. Sasa tunaweza tukaya group zile rangi kutokana na class ambazo zinafanana, rangi ambazo zinafanana ndio hiyo hapo nearest, kwa ni classification. Lakini nyingine ni hii hapa, what
hiyo ni nearest neighbor, lakini pia tuna what hiyo natural language processing. Sasa hizi kwa upande wa back end, hii ni back end programming Python. Lazima tuonyeshe output yake kwenye template kama unavyoona hapa. Okay? So ili uweze kuja hapa lazima utoke hapa kwenye home. Kwa sababu nikiklik particular job ndio inanipeleka pale. Na ndio maana utakuja hata kwenye address hapa. Utaona kuna address hapa imechange kwamba hii ni job number 5 ambayo ni design furniture. Okay, na hizi ndo. So how to do, nakuja hapa kwenye job list. Sina haja kuandika code, zipo. So nakuja hapa kwenye job list na copy source code. Nakuja hapa na implement source code. Nime paste. Hapa nitachokifanya ni kuzielezea tu hizo code. So hapa nime extend base.html. Base.html hii ni code ambazo hazibadiliki. Yaani ndio wao uliokuta hapa. Katika hii site yangu nikija kwenye home unaona hii div ya juu imebakia. Hii div ya juu bado imebakia, okay? Nikija kwenye any page hata profile. Okay, japo profile sijaimalizia, sijaitengeneza lakini uwezo kuona, lakini utaona hii ya juu ibadiliki. Hii navigation ya juu, hiyo inaitwa ni base.html. Job list. So hii inatakuwa ni save changes. Alafu sasa hizi job list inakuja katika views.html. Views ni hapa. Of course job list tayari tulisha display. So nikija hapa niki refresh job list html, sioni output ya job list kwa sababu hakuna job iliyokuwa registered. So hebu nije kwenye what admin, kwenye admin. So nije kwenye admin hapa, okay. So this is administration. Nije kwenye jobs. Administration inafungua. Okay, let's check it. Okay, so let's check it. I think here hapa. So nije kwenye home. Hii ndo page yetu. Of course sio hii. Check it page yetu. Page yetu nadhani ni hii hapa. Okay, so hii ndo page yetu. So nije kwenye view site. Yes. Nikija kwenye admin, good. So hapa nita login, okay. Then hapa nita ingiza password. Sorry. So login, good. So nitakuja kwenye jobs, add job, job title, for example, mouse. Description is blah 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 blah, and company. And for example demo company, location is for example Dodoma, and category hapa, image is optional, date is current date. So nitapiki hapa, nitachagua date ambayo imekuwa created, and deadline nitachagua deadline, date salary hapa nitachagua kiwango cha salary for example, requirements blah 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 blah, responsibility blah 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 blah, contact email and required skills blah, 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 and click save. Okay, so after doing so, this is our home. So nick refresh, reverse for job detail not found, job detail is not a valid view function name, job detail. So now come to views in job detail, job list.html. I think job list.html hapa. Job list.html. And nikija kwenye URLs. URLs hapa. I think this is job list. Nikiklik job list. Yeah, okay, so function yake ipo, why I let output. Okay, so refresh. Okay, kuna error. So job details not a valid view function name or pattern. Think it's check reverse. Job list number 39.
iblis.html. So iblis.html, so sorry, hii hapo line number 39, okay, ambao ni hii hapa, okay. Okay, so hii URLs ipo. So I need to create, so ngoja kwenye urls.py, apply for job, okay, so I need to copy hizi hapa, hizi mbili, okay. So hizo nitazikopi ndio kuzipaste hapa kwenye URLs. Copy hapo, paste hapo. Afu nitatengeneza mafile mawili. La kwanza ni job detail na job applied. So no need to create job applied and job detail. So nitakuja hapa kwenye template file job underscore detail dot html. La pili ni job underscore applied dot html. Na kinachofuata ni kucopy source code and job underscore detail dot html. So copy it and come to paste job detail dot html and job applied, and ngoja kwenye source code job applied hapo. Okay, so now copy it, come to paste. So njoo kwenye view.html.py, views hapo, nachukua function zake. Ya kwanza hii job detail na copy na apply for job hapo, okay. So na copy it, come to views.py, okay. So hapo tukuja hapa chini na paste get similar job. Okay, so your function si hiyo ni port get similar job. I think I need to copy everything hapo juu, ta copy kila kitu kwenye hizo libraries, ta kwenye views ita paste hapo, ndo kwa paste nime copy kila kitu. So unaona ile hapa imeondoka, so nita save changes. So hii login required, maana yake huwezi ku access file inaitwa job detail.html mpaka login, ndio maana hii login required. Na hii login required ni hii hapa, nikiklik inaleta kwenye hii file imeandikwa decorators ambayo ipo kwenye path ifuatayo. Yaani library zote za Python zote zinakuwa kwenye local disk C, kwenye users, jina lako, appdata, local programs, Python, Python version, lib, site packages, Django, contrib, auth. Mara nyingi hapa kwenye site packages hapa ndo library zipo hapo. So ya kwetu inaitwa decorators. Decorators ni library ambayo inapatikana ndani ya Django yenyewe. Lakini library nyingine zinazobaki ambazo unazistore kwa kutumia pip install zitakuwa ndani ya site package. Okay. So hapo ni save changes. I think ndo maana ya login required. Okay, let's close it up. Okay, login required. Job details function request job ID. Okay, similar job hizo hapo, if requested it authenticated, recommended job, predicted job, similar job hizo na zilizo display pale ambapo tulipaona. Else kama haja like haja apply job yote ili return empty, ndio maana yake. Na return job detail.html. So next save changes. I think in our refresh. I check server current in a run. Kwa maana yake kwenye terminal hapa, just click new terminal. Previous terminal ni hii hapa. Nimesahau kuweka comma. So hapo kuendelea hapa. Okay, so kwenye URLs hapa. Hapa nimesahau kuweka comma, weka comma, save changes, kuja kuangalia. Now ina reload, application yetu ipo live, so now refresh. Now good. So kile kuangalia hapa salary ni hapa, uploaded hii hapa na product yani. Sababu nimeadd single product. Ni click on details. Keyword user ID, field choice user ID, applied job, okay. I think kuna kitu cha kufanya. Not resolved hiyo hapo, okay. So kuja hapa kwenye hii URLs na copy kila kitu hapa,
sababu kuna vingine tukuvikopi. Okay, then nakuja hapa katika URLs hii hapa, na paste vyote, na paste hivyo vyote. Okay, kwa namna hiyo. After doing so, now na save changes. Again, nasikia mafaili yote yamesha create, register, profile, login, logout.html. So I need you to create logout. Na copy hizo source code, na kuja hapa logout, of course ni hii, bali ni paste content zake. Akisha logout ana request kwenye login, again job list, job detail, job applied na base. So HTML kwa 1 2 3 4 5 6 7 8, so nikija hapa HTML 1 2 3 4 5 6 7, okay, nane ipo kwenye login, 1 2 3 4 5 6 7 8, I think job list, job detail, job base. So base.html, base.html ipo, job detail, okay, job detail ipo, and job list, job list, logged out, and login, of course login ndio itumia mshao. Okay, zipo sawa. kwenye forms.py I think everything ipo sawa kwenye forms, na kwenye views.py let's check kama kuna function tumeiacha. So hiyo kwenye views.py, now just copy everything hapo and kuja kui paste hapa, sababu somo limeshaeleweka. Okay, okay, so now save changes and come to refresh our site. Okay, I think it's check here, iko wapi? So based on PY line, okay, so you file to skinalo, okay. Recommenda ni number 32, okay, number 32 as recommenda. Number 32, okay. Okay, so now let's go to source code. Chukua hiyo recommender, copy zote, yes, ya ku paste hizo recommenders tayari, and URLs tayari, and forms, I think kila kitu kipo fresh. So again, save changes, refresh, still the problem. So views the PY line number 25. Let's check views. So user ID ndo hai identified. I think there is a problem somewhere. So tuje kwenye models kwanza. Let's check kwenye models. My models po vizuri. Okay. So hii ndio ilikuwa models, so yes, copy it kwenye hii hapa, kwenye hii models, okay, so hii ndio ilikuwa ni model. Let's check. So nije hapa kwenye models.py, models, models. Hii ndio ilikuwa model, okay. So na imani save changes hapa. Sidhani kama kuna changes yoyote imefanyika. Let's perform migration. Migrations, okay. Was job application dot user md to job application dot user, okay.
I think hapo kulikuwa na case sensitive issue. Okay, so let's click yes. Okay, so migrate. No, migrate. Okay, migrate. After migration, now run saver. Okay, so it's going to be case sensitive. So let's try to rerun. Now application here to run. Okay. So no recommended jobs. Sababu job tumeregister moja, ndio maana moja kutapa. No, sorry, hii ni predicted jobs na so recommended ni kwamba others wamelike vitu gani. So others ndio wewe mwenyewe ambaye login. So nikiklik na bado naipata hiyo mpaka ni jini register. So admin register jobs. Ja kwenye add job. So hapa nita add job nyingine. For example, this is a pen, for example, bla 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 bla. Okay, then click save. Good. So nikija ni refresh, recommended job sasa hivi zimekuwa mbili. Similar job hamna mpaka ni register mmoja wapo. So hiyo nisha register ni back. Okay, so hapa lazima uwe na data nyingi sana. Lazima uwe na information nyingi sana ili uweze kupata vile ambavyo mimi nilikuwa nimepata pale. Kwa hiyo utaregister nyingi uwezavyo. Utaregister nyingi uwezavyo. Okay? Ili uweze kupata information nyingi. Okay, so kwenye next video tutorial tutakuja kuangalia namna kugenerate fake data, so let's close it, kwa kutumia Streamlabs. Alafu kuja hapa katika our application, nikija kwenye our jobs, niwe na position ya ku import data batch import. Okay, good.